Mbunge wa Cherangany Joshua Kuttuny na wakulima kutoka eneo la Cherangany wameshutumu vikali walaghai katika wizara ya kilimo kwa suitafahamu inayozunguka bei ya kununua mahindi inayodaiwa kutolewa na katibu katika wizara ya kilimo Hamadi, Boga. Bei hiyo ilikuwa shilingi 3,000 na baadaye kukataliwa na serikali kuwa bei bado ni shilingi 2,300 kwa gunia moja. Wakizungumza hii leo, Kuttuny pamoja na wakulima hao walisikitika kuwa serikali bado inawahangaisha na sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwa wazi na kutangaza bei halali ya kununua mahindi. Tayari kuagiza mahindi kutoka ngambo, wao ndio wanaingilia maafisa wa serikali kwa kutangaza bei mzuri. Hawa ndio wanajaribu kutengeneza bei ili mwaka ujao waweze kuagiza mahindi kutoka nje. Kwa hivyo mimi nataka kuzungumza na rais kwamba safadhali sikia malilio ya wananchi. Na tena pili, they should confirm to us, kwa sababu inasemekana Tegemeo Institute ambayo ilisema kwamba bei ya mahindi ni 1,000 na gharama ya kusalisha gunia moja ni 1,500. Nasikia wamebadilisha kauli yao na wamesema kuzalisha gunia moja ni shilingi 2,200. Kwa hivyo sisi tunatarajia an extra 1,000. Kwa hiyo ikuje shilingi 3,000, saidi 3,200, 3,600.